One thing's for certain, nothing beats a cold, crisp, refreshing Tusker. Grab two cold ones for you and your friends, and let's all cheers to the next 100 with Kenya's finest lager. Tusker, now available in a brand new look. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18. Asante, maana baba mbele yetu umeiondoa mikosi siku ya leo, umeyaondoa magonjwa ukatuamsha salama. Tunasema asante na jina lako libarikiwe. Asante pia kwa ajili ya uhai uliotupatia siku ya leo. Maana kuna wengine hata hawakupata nafasi wakaamka salama, lakini imekupendeza tumekuwa salama. Sasa baba tunaiombea siku hii ya leo kwamba Bwana kibali chako kiweze kuwa pamoja nasi, utubariki na baraka zako, kazi za mikono yetu ibariki, na maneno yetu uwe mlinzi wa vinywa vyetu, na hata Bwana utuongoze, utukumbatie na mbawa zako, na utuzunguke na utukufu wako, utulinde, ukayaamuru mema yatufuate siku ya leo. Asante Mfalme, asante kwa baraka zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.